Watu wangu wa nguvu, welcome back to Jake Galo TV. Na kama kawaida tumekuja kufichua liofichua. So guys, kulingana na vile tumeza kupata information, tumeza kuarifiwa kuwa Angie B is in critical condition. Na so far amezo kuwa transferred to another referral hospital, mahali ambapo anaendelea kupokea medication so far as we are talking now. So guys, imekuwa ni siku ya pili tangu Angie B waweze kutangazwa wameza kuwa rescued from the hands of the goons. Na mafans pale tumeona wakijaribu kusupport Brighton the PL, cause Brighton the PL anasema he is going through a lot, na naomba Mungu amsaidie ili bibi yake aweze kupona na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pale hivyo Brighton the PL ajeza kutuonesha jinsi mtoto anavyoendelea, juu walipokamatwa walikuwa wote pamoja na mtoto na pamoja na the sister to Brighton the PL. Lakini sasa hivi tunaona ni Angie B peke yake ndiye anayeonekana na ndiye aliyepigwa picha akiwa hospitalini, na inaonekana kuwa daktari yako pale anaweza kumshughulikia, anaweza kumake sure hali yake imerudi sawa. Cause Brighton the PL ameweza kutuambia that Angie B ameweza kuongezewa oxygen na so far situation yake inaendelea kuwa sawa, na hope so ataweza kupona. Lakini mafans pale, kumekuwa na mafans, kuna wengine wameweza kuwa na negative comments na kuna wengine wameweza kuwa na positive comments about the issue. Kuna wengine wamekuwa akisema hii tu ni kipindi bado inaendelea, lakini Brighton the PL ameshikilia msimamo akisema kuwa Angie B ameweza kuwa rescued na anaendelea kupokea matibabu ili aweze kuwa sawa. Sasa hivi kulikuwa na mafans wengi sana ambao walikuwa wamesimama na Brighton the PL na walikuwa wanamsaidia sana tangu alipotangaza kuwa familia yake imekuwa kidnapiwa. Lakini kufikia sasa hizi kuna mafans ambao wamemgeuka, wamesema kuwa anajaribu kuwa scam kupitia madai ya uongo kuwa familia yake ilikidnapiwa. Lakini kuna wengine bado wamesimama naye na wako katika msimamo huo. Pale hivyo tuliona the truth watch dog pia naye alikuwa anajaribu kufanya investigation, na kulingana na investigation yake aliweza kufika kikomo na akasema kuwa hakuna kidnapping ilikuwa pale. Na hapo jana tuliona aliweza kufanya challenge akisema pia yeye anaweza act akiwa mgonjwa na akiwa hospitalini, na anaweza postia pia watu wa believe ni ukweli. Cause tumeona the truth watch dog ameweza kuanika watu wengi ambao wamekuwa akifanya vipindi ikiwemo Hamo Official, wakina Shiba na watu wengine kadhaa, True KTV. Pia aliweza kusema True KTV ilikuwa ni kipindi ambayo ilikuwa inaendelezwa pale, lakini True KTV ajeza kubali kama ilikuwa ni kipindi ama ilikuwa ni serious issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake na familia yake. Lakini kufikia saizi watu wengi wameweza kubadilika akili zao, na wengine ambao walikuwa naamini kuwa hiyo kipindi ni ukweli wameweza kutoa imani yao pale, juu waliposikia fei aliweza kufufuka waliweza kudoubt kuwa maybe walikuwa wanajaribu kuchezewa tu na hakuna ukweli wote ambao ulikuwa pale. So ni hayo tu nilikuwa nataka niwalete sasa hivi. Hiyo ndio mambo yanaendelea kutrendi, na hayo ndio mambo yameweza kuchipuka sasa hivi, na nimefurahi sana kuwaletea habari hii. So thank you so much for those watching this video. Make sure that umesubscribe na umering the notification bell ili uwe unapata updates kila wakati ninapokuletea. So guys, naupenda sana, na kama wewe ni mgeni katika channel hii, make sure that umesubscribe na umering the notification bell ili uweze kupata update.